our hands. Na bunge la 13 litakosa jumla ya wabunge 125 waliobwagwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Idadi hii inahusisha wabunge walioshindwa kwenye uchaguzi wa ubunge au walioamua kuwania nyadhifa zingine kama vile ugavana. Muremi Mwangi na taarifa hii. Baada ya kivumbi cha siasa kali zilizosheheni msururu wa lawama na kunyosheana vidole kuhusu ni nani haswa wa kulaumiwa kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha, matokeo ya chaguzi za ubunge yametoa hali halisi ya hisia za Wakenya kuhusu wabunge wao, huku jumla ya wabunge 125 waliohudumu kwenye bunge la 12 wakikosa kurejea kwenye bunge lijalo. Miongoni mwa vigogo wa kisiasa watakaokosekana bungeni ni aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya, aliyekuwa mbunge wa Kieni Kaninikega, Wandaragwa Jeremiah Kioni, Naomi Shabanu wa Taita Taveta, aliyekuwa naibu spika wa bunge la kitaifa Moses Cheboy, mbunge wa Tongaren S. L. C. Miu, Jimmy Yangwenyi wa Kitutu Chache, Kimani Ngonjiri wa Bahati, Mishra Kiprop wa Keses na Silas Tiren wa Moiben. Kwa baadhi ni azma yao ya kutafuta nyadhifa zingine bila mafanikio ambayo imesababisha wakose kuwepo kwenye bunge la 13. Miongoni mwao ni alikuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, aliyepoteza kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Kilifi kwa UDA, aliyekuwa mbunge wa Borabu Ben Momanyi ambaye hakufua dafu kwenye azma yake kuwa gavana wa Nyamira, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Thika mjini Kimani wa Inaina maarufu wa Jungle, aliyekosa kiti cha ugavana wa Kiambu, na aliyekuwa seneta wa Nyeri Efrem Maina aliyekikosa kiti cha ugavana wa Nyeri. Some of us who have made the ultimate sacrifice, you know, because we stood for the right. We said that we will not do the most popular thing, but we will do the right thing. Tell our people that the most popular person, the most credible person, and the most suitable person to lead this country at this particular time when we are fighting corruption is none other than Raila Odinga. Mr. Speaker, I beg. Ila pia wapo baadhi ya wabunge waliofaulu kwenye vinyang'anyiro vya uongozi wa county, wakiwemo aliyekuwa seneta wa Nairobi Johnston Sakaja, ambaye sasa ndiye gavana mteule wa Nairobi, na mwenzake wa Makueni Mutula Kilonzo Jr., ambaye sasa ni gavana mteule wa county hiyo. Kathuri Murungi, ambaye pia alikuwa mbunge wa Imenti South, sasa ni seneta wa Meru. Dan Manzo, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Makueni, sasa akirejea bungeni kama seneta wa kaunti ya Makueni. Bunge la 13 pia litakuwa na magavana wawili wa awali, akiwemo Jackson Mandago wa Uasin Gishu, ambaye anawasili bungeni kama seneta wa kaunti hiyo, pamoja na mwenzake wa Mandera Aliroba, ambaye alichaguliwa seneta. Muremi Mwangi, KTN News. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha kilele cha taarifa za KTN leo jioni ya leo. Lakini mwenzangu Cecilia Wakesho Matuva na mwenzake Rebecca Mwiruri kwenye kio cha hoja watakuwa wanazungumzia swala la kuweza kukabiliana na mafadhaiko baada ya kubwagwa kwenye kinyang'anyiro kwenye nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi uliokamilika. Nimekuwa kwa hadi